sio pungufu wanafanikiwa kusawazisha. Mara hii bado dakika 24 hivi. Moja moja uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba amerejea mchezoni. Lodi Mavugo anaandika bao. Dakika 66. Lodi Mavugo anasindikiza ile mpira. Kazi nzuri kabisa ile. Anasawazisha bao. Simba moja Yanga moja. Sasa kumekucha uwanja wa Taifa. Cheza Kichuya. Nilisema kwa nini alikaa benchi? Pengine Omoga alikuwa anajua hii kazi itumike vizuri kipindi cha pili. Anamwekea Rodima Vugo. Anafunga goli.